Where did you sit and decide the party position? Melita did the party leader. Melita secretary in the constituent in the Melita. Why were you my baby a party position in Okora? That is my mind. Now, I want to come now to. Najua sasa hii mambo tunatupeleka sasa siasa. You know what you've told us has just confirmed my suspicion that you are under the influence and guidance of a force from outside. Sasa kwa simu ya mheshimiwa Rais. Hiyo mambo umetuambia leo ni ile niliona. I have the screenshots and I can show you that Baringo County lazima wa deliver BBI. Na mimi mwenyewe nitakuwa prefect ya kumark register. Na hii ndio umetuambia about the position. Hiyo ndio ndio next time. Mwenye wazili. Kwa nani ndio? Sasa. My ya mwisho tu is my wako. Wewe umeongea ukiwa messenger. And you deliver the message. But my honest advice, please, wewe chungana na afya yako na familia yako. Siasa itaumiza wewe. That's my opinion. Wewe ulienda ukapata ajali ukikimbia mambo yao na kwenda habari. Sasa hii tena ujapona wanakusukuma ufanye mkutano. Eh, naona picha yangu ya 207. Have a look at the picture ya sasa. That is my opinion. Basi. Nimemaliza. Asante sana.